tumerejea wananchi na tunaona mji umesimama kidogo baada ya kuona jana mlikuwa mnatambo nyingi kweli kweli. Nini ambacho mmerejea nacho? Mipango yenu ikoje hivi sasa? Kwanza nashukuru tumerudi salama alhamdulillah. Sasa hivi wachezaji watapata mapumziko na kuna baadhi ya wachezaji ambao wameitwa katika timu za taifa tutawapa hiyo ruhusa ya kikanuni na baadaye tutarejea kuwakabili Coastal Union tarehe 15 katika mchezo ambao tunahitaji points 3 tutangazwe mabingwa. Lakini pia tutasubiri mshindi wa mechi leo kwa ajili ya finali ya kombe la shirikisho. Wiki inshallah tutazungumza na waandishi wa habari kueleza programu yetu kabla ya tarehe 2 Julai ambapo tutakuwa mechi ya mwisho ya msimu finali ya FA. Lakini nashukuru sana wanayanga hususan wakazi wa jiji la Mwanza na mikoa jirani na wilaya zake na wale kutoka Dar es Salaam wametusupport sana. Tulikuwa wengi, tulishiba jana uwanjani. Timu yetu ilicheza vizuri, wachezaji walipambana, walicheza kwa tactical discipline lakini kubwa tulifanikiwa kuwahadaa. Kocha wetu ni mjuzi wa mbinu, ndio maana tunamwita professor. Na unaweza kulisimuliaje ile goli la Faisal? Umekuwa achana na goli, kwanza tuliwahadaa kimbinu. Yanga haijawahi kucheza mfumo wa 352 kwa miaka mingi sana. Sio kwa msimu, miaka mingi. Kocha wetu wiki nzima alikuwa na train na 352 yani kuanzisha twin striker Makambo na Maele wameanza mechi ya kwanza katika kipindi cha muda mrefu sana. Kwa hiyo kwao ilikuwa surprise. Ndio maana umeona afu ya kwanza walikuwa lonya kwa sababu ilikuwa big surprise. Tungeweza kumaliza mechi vizuri zaidi first half kama tungezitumia zile nafasi. Tulikuwa bora sana kwa sababu ya mbinu za kocha wetu. Goli la Faisal sasa hivi kuna mahali nimeitwa na watu wa benki fulani wamelidhamini ile goli 1 billion goal, tunaitwa 1 billion goal, $1 billion goal, you know what I'm saying. Na mko tayari kwa ajili ya zoezi hilo? Sio tayari kwa ajili okay, niko tayari kwa lolote. Mko tayari lakini pia labda mnakwenda kukutana na Azam ama Coastal finali lakini pia kwenye ligi imebakisha mechi 4. Hizo mechi 4 zinatosha kabisa nyinyi kujitapa na kutangaza tayari rasmi mabingwa. Yes, sisi tunahitaji points 3. Tunahitaji points mechi 4. Tunahitaji points 3. Kwa nini nani anaizuia Yanga? Yanga bingwa. Kwa nini kuna mtu anaweza kuzuia? Mwalimu amesema bado. Mwalimu wakati mwingine anakuwa labda amepiga maji. Bado vipi kwa hiyo? Kuna maneno mengine walimu wakisema mnakuwa mnayaacha tu. Bado vipi? Kwa hiyo sisi tutakosa ubingwa. Kwa nini sasa? Bado wapi? Mwalimu anazungumza kiufundi, mimi nazungumza katika mfumo wa kuzungumzaji. Sisi mabingwa, kuna cha bado. Haji, lakini jana tumeona kama ulikuwa furaha yako ilikuwa sio ile tuliyozoea. Yani, nini hasa? Umeona tofauti? Imepungua. Imepungua. Yani kuna siku amna toka mzalio sije kufurahi kama jana. Yani hakuna siku nilofurahi katika mpira kama jana. Sheikh, nimeondoka na makombe yangu nisifurahi vipi? Mimi nashinda kila ninachokihitaji. Nitakoza kwa nani? Kuna Mtanzania gani anafuraha kunizidi mimi? Nimeondoka nikiwa bingwa ngao jamii, nimechukua FA, inachukua ligi, inachukua. Wewe unataka nani? Nani ananiweza mimi? Unaniweza wapi? Haji, lakini wanasema umepiga kwenye matumaini yao. Watajua matumaini kweli kukuangaza. Sikilizeni. Mimi ndio binadamu mwenye furaha kupita wote. Nimepiga ngao ya jamii, nimechukua ligi, nachukua FA. Yote hao walikuwa kwao. Sasa nani ananiweza? Walisema jigi sio mdaka meshale, jana ameonesha. Sio, achana na jigi. Haji Manara kwanza, jigi gani wewe? Kwa nini? Bugatti. Hapo karibu hapo. Young Africans ndio wamewasili na tunamwona engineer Harris, Haji Sande Manara, afisa habari wa Young Africans. Mashabiki na wanaonesha hisia zao kutokana na furaha ambayo wameipata kwa kuweza kupata ushindi wa 1-0 dhidi ya mtani wao Simba Sport Club. Na nataka tuzungumze na Haji tuone anasemaje. Salama, mambo poa kabisa. Kwanza tuambie